Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Bado uko nami Adam Hussein. Kama unakumbuka mtazamaji, tulikuambia kwamba rais wa Marekani bwana Donald Trump amekuwa kiongozi asiyetabirika, na wakati huu amemtishia Volodymyr Zelensky baada ya kumtishia bwana Vladimir Putin wa Urusi, na amemtishia Zelensky kwa matatizo makubwa. Rais huyo amemuonya Zelensky dhidi ya kuunga mkono mkataba wa madini na Washington, ambapo amemtishia kiongozi huyo. Rais huyo wa Marekani, ambaye wachambuzi wa mambo wanamuita kiongozi asiyetabirika, amemuonya Volodymyr Zelensky kufikiria mara mbili kabla ya kutaka toleo la hivi karibuni la mkataba wa madini utakaopendekezwa na Washington, ambao ni mkali zaidi kuliko rasimu ya awali ambayo ilivunjwa na mlipuko wa kiongozi wa Ukraine katika ikulu ya White House mwezi Februari. Trump amerudia kuitaka Kiev kufidia kile anachodai kuwa ni mamia ya mabilioni ya dola za msaada wa Marekani wa madini wa Ukraine, ambao awali ulilenga ardhi adimu. Toleo la awali la makubaliano hayo lilipaswa kutiwa saini mapema Machi, lakini liliondolewa ghafla baada ya Zelensky kugombana hadharani na Donald Trump na makamu wa rais JD Vance wakati wa mkutano wa ofisi katika ikulu ya White House. Baada ya Trump kusimamisha kwa muda misaada yote ya kijeshi na ushirikiano wa kijasusi kwa Kiev, Zelensky aliashiria nia ya kuanza tena mazungumzo, huku akisisitiza kwamba Kiev haina deni lolote kwa Washington. Zelensky alithibitisha kwamba Ukraine imepokea pendekezo la rasimu mpya, lakini alidai kuna mambo mengi ambayo hayakuwa yamejadiliwa hapo awali, na pia kuna baadhi ya mambo ambayo hayahusiki walikuwa wamekataa hapo awali. Lakini rais huyo wa Marekani katika kujibu alimshutumu Zelensky kwa kujaribu kukataa makubaliano yaliyopendekezwa katika hotuba kwa waandishi wa habari ndani ya Air Force One siku ya Jumapili, kama ilivyoripotiwa na shirika la habari la Reuters. Zelensky kwa njia, ninaona anajaribu kurudi nje ya mpango wa nadra wa dunia, na ikiwa atafanya hivyo ana matatizo fulani, matatizo makubwa. Tulifanya makubaliano katika nchi adimu, na sasa anasema naam, unajua nataka kujadili upya. Ikiwa anatazamia kujadili mpango huo, ana matatizo makubwa, rais wa Marekani aliongeza. Donald Trump pia alisisitiza kwamba Ukraine inapaswa kuachana na matarajio yake ya kujiunga na NATO, na anataka mwanachama wa NATO, lakini hatawahi kuwa mwanachama wa NATO, Trump alisema, na kuongeza kuwa Zelensky anaelewa hilo. Kulingana na shirika la habari la Reuters, toleo la hivi karibuni la mkataba wa madini ni kali zaidi kuliko marudio ya hapo awali chini ya masharti yaliyopendekezwa, na Marekani lingerudisha misaada yote iliyotolewa na Ukraine tangu kuongezeka kwa mgogoro mwaka 2022. Ingekuwa kiwango cha riba cha 4% kwa mwaka kwa jumla, kabla ya Kiev kupata faida yoyote katika hazina ya pamoja ya uchimbaji. Marekani imetenga zaidi ya dola bilioni 123 kwa msaada wa kijeshi wa kifedha kwa Ukraine tangu mwaka 2022, kulingana na data kutoka taasisi ya Kiel ya Ujerumani. Trump hata hivyo anadai gharama ya kweli ya Washington imezidi dola bilioni 300. Mtazamaji, endelea kuwa nasi na usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.